Umeniuliza swali lingine kwamba ikitokea chama kikapuza rufaa yangu nitafanya nini? Hilo niseme tutajenga daraja tutakapofika kwenye mto. Tusianze kupiga ramli, nisianze kulazimisha. Labda watakuja, unavyojua unapokuwa mahakamani kuna makuwa na mawakili wawili. Wewe unapeleka hoja zako, umesoma vifungu, na wakili mwingine naye analeta vifungu vyake, jaji analinganisha. Kwa hiyo mimi hapa nimewatuhumu na nimewakatia rufaa msimamizi wa uchaguzi na nimetoa vifungu, na kama vile haitoshi, wajumbe hao nao sema wakupiga kura Nyasa, Serengeti hao ambao wakupiga kura kwangu walipiga, kanda ya Victoria ambao wakupiga kwangu walipiga, kanda ya Magharibi walipiga. Sasa unaanza kuona hapa kulikuwa na mkakati wa makusudi. Kwa nini tu kanda ya Nyasa hao wakupiga nini? Hakupiga kura. Kwa hiyo walete hoja, lakini yatakayotokea baada hapo tutajenga daraja tutakapofika kwenye nini? Kwenye mto. Hilo nimalizie hapa. Lakini la mwisho, maamuzi watu wa Nyasa wameyafanya ambayo naamini yalikuwa na figisu figisu, lakini yananitafakarisha. Pengine wanaona hii nafasi ilikuwa ndogo mno, nimekaa muda mrefu, labda niende nafasi ya juu. Lakini hilo ni somo la wakati mwingine. Hayo tutayazungumza wakati mwingine. Kwa sasa tujikite katika hii kwamba mimi bado niko imara, sijayumba, lakini najaribu ku exhaust remedies zote ndani ya chama changu kwamba kumekuwa na ukiukwaji mkubwa na nimekata hii rufaa. Kwa hiyo wananchi wa kanda ya Nyasa na wanachama, niwasihi mtulie, tufuate utaratibu ndani ya chama, na maamuzi ninaamini chama kitafanya kila linalowezekana ili tuweze kuyakabili. Najua wabaya wangu wengi walikuwa wanatoa ramli kwamba labda mimi leo nitahama. Siondoki, siendi kokote. Niko Chadema. Mliokuwa mnafikiri nahama, I'm not going anywhere. Siami Chadema, niko Chadema. Tutapambana umu. Yule anayetaka kunyofoa wengine atanyofolewa nani? Yeah. Tunachotaka haki ifanye nini? Itendeke. Hatutaogopa cheo cha mtu wala sura ya mtu. Na nadhani demokrasia imekuwa, na nimeonyesha mfano. Kama kutoka ngazi ya msingi wanagombea wawili wawili, kwenda ngazi ya tawi wanagombea wa, kwenda ngazi ya kata wanagombea, kwenda ngazi ya jimbo wanagombea wa, wilaya wawili wawili, na kanda mliona kinyang'anyiro tuko ngapi? Ni matagamio yangu uchaguzi wa mwaka huu kwenye taifa uwe ni uchaguzi mkubwa, wagombea wawili wawili, watu wenye nguvu, na ikiwezekana tuwe na midahalo kama tulivyofanya kwenye uchaguzi wa kanda, ili Watanzania wapime mwenyekiti anayefaa, ili tusonge mbele, tupeleke mtu anayekwenda kukabiliana na sisi mwenye uwezo na mwenye nguvu. Yes.